Ya, bwana mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Memorata TV, uko na mimi mtangazaji wako Tino la Diva. Ya, bwana unaambiwa ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni, na hii imeweza kutokea bwana huko nchini Gine. Unaambiwa mke wa mkandamizaji ameweza kukandamizwa, na nafikiri watu wengi tunafahamu kwamba watu wengi wanapenda kula vya watu, ila vya kwao vikiliwa wanakuepo wanakasirika. Si unajua hasira zinakuwa nyingi. Yani unaambiwa bwana kama unapenda kula basi jua siku na wewe ipo siku na wewe utaliwa. Na hii imeweza kumkumba bwana Baltasar Engonga, mwanaume ambaye amevujisha video 400 akifanya mapenzi na wanawake tofauti tofauti nchini Gine. Leo hii video ya mkewe imeweza kuvuja akifanya mapenzi na mwanaume mwingine tofauti na mume wake. Hiyo ndio habari kubwa ambayo inasumbua kwa sasa katika mitandao ya kijamii. Ya. He bwana, hii ni Memorata TV. Uko na mimi mtangazaji wako Tino la Diva. Kikubwa na kusiweze kusubscribe hapo chini, lakini pia unaweza kutufollow kupitia Instagram pamoja na Facebook page yetu kama Memorata TV. Kwa sasa mimi na sign out, tukutane wakati mwingine tena. Chao.